head coach KCB Football Club. Nadhani tumekuwa upande wa Kericho na sasa upande wa Kisii katika siku tano zilizopita. Kubwa zaidi ilikuwa ni pre-season kujaribu kuleta style of play yangu kwa timu. Ndio napopata new coach kidogo msimu uliopita imetofautiana na mchezo ambao mimi uweza kutumia. So nimekuja kwa new pre-season, nimekuwa na mechi tatu kati ya Zoo, Moroni na sasa Shabana. Kubwa zaidi ni kwamba nilikuwa najaribu kuona uwezo wa wachezaji, nilikuwa najaribu kutengeneza style of play yangu. Na kidogo naweza kushukuru wachezaji wa maadapt haraka haraka. Msimu unaanza na nadhani siku mbali sana na malengo kwamba timu inataka icheze vipi. So nadhani katika hizi test match tayari zimeniambia nini nafanye kwanza next week kabla msimu hujaanza. So lakini nasema kwamba hadi kufikia sasa kila kitu kinaenda sawa. Ni kipi kile unasema kuhusu mechi leo ambayo imeweza kuenda sare ya bao moja kati yako na Shabana? Yaani kubwa zaidi sio ushindi ama draw ama nini, ilikuwa ni kwanza kutengeneza style of play yangu mbele nimesema. So hii moja kwa moja na Shabana haikuwa ni results kwamba tunatafuta. Nilikuwa najaribu wachezaji katika nafasi tofauti tofauti. Na kitu ambacho nilikuwa natafuta ni kuona kwamba mchezaji yule anacheza sehemu fulani, yule anacheza hapa. So nadhani kwanza kama coach nimeridhika kwamba kila mchezaji amenipatia 100. So wangu ni rahisi kwamba inanipa kazi kwamba lazima kupata kikosi cha kwanza kitanitatiza. Na hiyo ni kitu nzuri kwa sababu unapokuwa na wachezaji ambao kwenye depth kwenye team nadhani inakuwa nzuri sana. Kuzingatia kwamba ligi huwa ndefu sana. So nimeona katika kila nafasi niko na wachezaji ambao wana uwezo wawili wawili. So nadhani niko set kabisa katika msimu unaokuja. Ni kipi kile unasema kuhusu transfers ambazo KCB imeweza kufanya katika transfer window ya sasa? Naweza sema kwamba ni wawili watatu tu. Sijabadilisha timu kwa ukubwa kwa sababu timu yote ilibaki. So nadhani nimetatua wachezaji wawili ama watatu. Maybe kabla window haijafungwa naweza kuongezea central defense ama central midfield. Hiyo ndio nafasi moja ama mbili ambapo lazima niongeze watu. Na mwisho kwa wiki chache ambazo zimebaki, labda tuone nini kwa KCB kwa wiki chache ambazo zimebaki ligi kwanza. Nadhani malengo ya timu na management mimi kama coach siku zote ni ushindi, na nadhani niko na uwezo wa kuchukua ubingwa. So msimu unapoanza KCB we are going for the trophy, nadhani ndio malengo ya timu hadi kufikia sasa. Mwalala labda